Wito umetolewa kwa Serikali na Wizara ya Elimu kuzunguka mashinani kuangalia wale watoto ambao hawajaweza kujiunga na kidato cha kwanza, wengi wakiwa na ukosefu wa fedha za kugharamia karo ya shule. Baadhi ya wazazi walionufaika kupata ufadhili wanasema kuwa katika maeneo ya mashinani, wanafunzi wengi waliobakia wasio na uwezo kutokana na hali ngumu ya maisha hawana namna ya kuendelea na masomo. Kwa upande wake, Seneta wa Meru Kathuri Murungi, ambaye ameweza kufadhili baadhi ya wanafunzi, amesema matumaini ya watoto hawa ni kwa wafadhili, huku akiomba makundi ya kijamii kuingia mashinani na kufaulisha ndoto za watoto kuendelea na masomo. Sikuwa na fee, lakini sasa hivi nimepata usaidizi kwa kama Shinani Foundation. Nawashukuru kwa sababu naenda Mekidoringas. Tulikuwa tumekosa matumaini na mtoto wangu, akaniambia ataenda afanye kazi hata ya nyumbani ndio aweze kupata pesa ya kuingia day school. Nikamwambia usife moyo. Naye Mungu akawa ni mwaminifu, akatutumia mkombozi wetu ambaye ni Senator Kathuri Murungi. Hii basari ya NGCDF imechelewa sana. It's just the other week wametolewa pesa NGCDF. Hivyo nitaomba serikali kuu, especially pesa ya basaries, wanaweza ndiri na pesa ya kujenga mashule, madrasa na kufanya vitu ingine. Lakini pesa ya kusomesha watoto, which is almost 40% of the total NGCDF ili inatolewa Kenya mzima. Hiyo 40% wahakikishe tukianza mwaka kama November, wao wanatoa hiyo pesa ndio watoto wapangwe.